kama viongozi wa County Assembly of Embu, tunataka kusema ya kwamba hatukufurahishwa na kitendo cha hawa waharifu walienda kuchoma maofisi zetu, the county headquarters, kwa maana walifanya destruction yenye itacost the county government and the community at large, because the money that will be used to do the renovation of that county headquarters will come from the people or the community in terms of revenue and taxes. Kwa hivyo, tunaomba ya kwamba wale wameingilia maneno ya Gen Z, kwa sababu tunaona kwamba hicho kikundi cha Gen Z maandamano yao yalikuwa ya amani. Lakini kwa muda wa siku mbili ama tatu tuliona ya kwamba imeanza kuingiliwa na tuseme siasa, imeingiliwa na hao wakora wachache. Wacha serikali ikuwe na njia ya kukamata wale wakora na kuwapeleka kotini ndio wafuate ile mkono wa serikali na mkono wa sheria. Tuhakikishe ya kwamba pia tume maintain peace and order. Sasa yale maneno inazunguka katika hii area yetu, kitu ya kwanza, mheshimiwa mwenyewe Injinia Muriuki anaeneza habari zisizo za uongo, because Injinia Muriuki is all over sending people to the honorable members who comes from the Mbeere South. Mimi mwenyewe kama kiongozi wa Kiambere Ward, the MCA Kiambere Ward, amenitumania watu watano wakuja waniambia kwamba mheshimiwa, nenda mumkanye aache kumobilize watu kukuja kuchoma mboma langu. Sijui, nenda muambie mheshimiwa aache kumobilize watu waende kwa mgomo. Mimi mwenyewe sijui viongozi wa Gen Z. Mimi mwenyewe sijui ni wapi ninaweza anza kuongea na the Gen Z community ndio tuweze kupanga maneno ya maandamano. But now, due to those fears, he is all over spreading rumors and hatred against other community leaders.